sasa hivi tunalenga kugusa masala ya mazishi na msiba jua mfaradhi. Naam. Na sisi tumeweka sheria na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia Mtume SAW kwamba chochote tunachokifanya kina misingi yake. Na kuna sala ya mazishi na tumeshuhudia sehemu nyingi, tumetembea sana. Lakini utapata kwamba mazishi kuna sehemu amewekea mazishi wakati wa kuzika. Kwamba mtu amefariki saa hii, kwa mfano leo sasa hivi saa 10, anazikwa kesho saa 7 ama saa 9. Je, kuna hukumu ya kwamba kwani lazima mtu shekhe awekewe wakati wa kuzikwa kulingana na sheria, ama ni mambo ambayo tu watu wamepanga? Naam, nafikiri ni swali tumelikariri sisi katika darasa zetu, nakumbuka, lakini limekuwa na haja kuwa repeated. Naam. Kwa sababu ya umuhimu wa swali hili. Naam. Na hii ni elimu ambayo kwamba muhimu sana vijana naam waijue, na wazee pia vile vile. Na wazee, na kusudia vijana vipi? Naam. Unajua mazishi vijana wamewaachia wazee. Naam. Nikisema vijana pia mashekhe wetu, mashekhe wengi hivi sasa vijana wamesoma, lakini haya masala wamewaachia wazee. Naam. Sasa limezuka tatizo la kwamba kuna ule uzamani. Naam. Ya kwamba tulikuwa hivi, kwa hivyo lazima tuwe hivi bado. Tubaki vile vile. Tubaki vile vile. Sawa ni kuchukua hadithi ukaacha uzamani. Kwamba tulikuwa tuko hivi. Naam. Mtume alisema atakapofariki mmoja wenu basi fanyeni haraka upesi jeneza kulisafirisha. Naam. Ikiwa ni mtu mwema mtakuwa mwamchelewesha starehe zake. Huyu ni mtu ataka starehe zake akazipokea kwa Mwenyezi Mungu. Na ikiwa ilikuwa ni mtu mbaya basi mweka ubaya katika mabega yenu. Yani weka ubaya katika nyumba yako katika mabega yenu. Naam. Vipi? Kumbe maiti yasafirishwa haraka. Kivyo vyote. Naam. Kwa sababu ikiwa ni mtu mzuri mwamuudhi, ikiwa ni mtu mbaya mwajiudhi nyinyi. Naam. Sasa hapa itabakia Sheikh Musa kwamba sisi mtu amefariki leo. Naam. Saa 4 za asubuhi. Jumatano. Naam. Saa 4 asubuhi. Naam. Sisi tutamsafirisha kaburini kesho saa 9 Alhamisi. Saa 9. Yani ni vipi? Sisi bwana tumepanga mazishi yetu saa 9 hapa. Naam. Tumeamua mazishi yetu saa 9. Yani mji fulani wamepanga hivyo. Kama saa 10 saa 10. Saa 10. 9. Lakini kuna swali hapo. Naam. Kweli mazishi yenu mmeyapanga saa 9? Ni hivyo? Naam, wamepanga hivyo. Lakini mbona imepita saa 9 moja hamkuishughulikia? Maiti amefariki saa 4 leo Jumatano. Hapo kuna saa 9 imepita. Mbona hamkumzika? Wanangojea mtu wake yuko mbali. Kwa mfano wanangojea mtu aliyoko Dar es Salaam. Hivi katika sheria ipo ya kwamba mtu asubiri watu, maiti asubiri watu. Hivi katika sheria shaka hakuna kwa sababu watu walichukua uzamani, ndio tukasema kwamba tulikuwa hivi ndio tuwasema mtoto wake Sheikh Makidudu Sheikh Makruma hajafika hapa, hajafika, yuko Tanga na yuko Dar es Salaam. Itakuwaje tumzike na mwanae hajafika na hajamuona? Yuko Nakuru, amuone asalimiane naye na amuone agani naye na watu wanasubiri kweli basi. Na kwa mfano hata siku ya pili ikifika Sheikh saa 9 wamekusudia hajafika ule mtoto pia bado watu watakapaka saa 11, lakini ile hali mtoto wake mpaka afike pale. Afanyeje mwanawe? Amone babake ama mama. Sheria imeamrisha maiti azikwe ikiwa familia yake karibu yake hayupo, basi akija na ruhusa kumswalia salatul ghaib amwombe dua. Naam. Ndio yanayotakana. Masala kwamba amuone agane naye, maiti hagani na mtu. Naam. Kwa sababu hazungumzi, hatoi cha kutoa hata kama siko tena hapa. Yule apelekwe haraka. Sasa wewe ambaye kwamba usubiriwa, wewe nawe pia atilia nguvu ya kwamba usubiriwe asizikwe baba. Yeye kwanza watu wamemzungumzia huku, na yeye mwenyewe pia anasema ningojeeni mpaka nitakapokuja. Ni kutojua sheria. Naam. Lakini wewe ambaye kwamba unasema nisubirini, kama ulikuwa na nia hiyo, tafadhali ili kupata thawabu kamili. Naam. Na kwamba umefanya sawa zaidi. Naam. Ni kumzika haraka na kutoa ruhusa. Jamani naam, nimetoa ruhusa mumzike huyo baba. Naam. Sheria haitaki maiti asubiri mtu. Naam. Mzikeni, mimi nikija nitamsomea dua. Naam. Sheikh Musa. Naam. Unaona sasa Mwenyezi Mungu wakati mwingine aweza kuwapiga kiboko. Naam. Mbona yani saa 9 haijafika. Naam. Lakini mtu amefariki na pressure, sukari, mwili unaharibika. Naam. Sasa hapa ndio utasikia bwana maiti atoka damu bwana. Hali zabadilika bwana. Mtoto wake hajafika. Naam. Hali zabadilika bwana. Naam. Atoka damu bwana, yuafura bwana. Lakini ndipo apelekwa kuzikwa kwa sababu mwili uharibika.
Lakini mtoto wake amesema kwamba sasa tuendeleeni maadamu amekuwa hivyo. Maadamu amehana haribika. Sasa haya ndio mambo ya kurekebisha, kwamba mbona tuna khalifu sheria lakini tunajijenga sisi wenyewe. Sasa mambo ya kwamba watu wachukua zamani, watu wanachukua zamani, wana mambo ya aya na hadithi ya wangu. Jawabu sio sawa sawa. Na mimi nimetaja barobaro, nimetaja vijana mara ya kwanza kwa sababu natoa changamoto hii kwa sababu sisi tumesoma sio sana. Lakini ikiwa jeneza ishakuwa tayari, na alhamdulillah yule maiti waoshwa mapema sana vizuri, kwa sababu maiti ukesha na maji moja kwa moja. Barobaro sisi wanaweza kakafini, barobaro nendeni mkakafini yule maiti haraka upesi. Ikifika saa 7 mmetoka dhuhuri, toeni jeneza, mumswalie. Kama wale wazee wana zuhali zao, sidhani kama maiti inapotolewa ataweza kuendelea. Na wana zuhali zile, lakini donation fedha zinachangwa. Bwana Makoroma umekuja, tumekuona bwana, hujatoa bwana, tena watajwa watajwa leo ni wewe, unatoa 1000 pale 2000 shekhe, 1500 zitatoka pale. Leo ni fulani, kesho ni wewe bwana. Kama hutosaidia hawa, basi kesho ni wewe na wewe utapuzwa na unatajwa jina lako. Maskini umefuata mazishi huko uko waya, huna chochote, lakini watajwa jina. Niambie, katika hali hii shekhe, utakuwaje katika hali hii ya Makoroma mbele ya watu watajwa bwana Njombe? Na hivi sasa wamesema kwamba 100 haikubaliwi. Mkuponi kila maalum sasa, mkuponi 200. Sijui kwa wenzetu, lakini kila mahali kuna mambo yake. Yani kama hujatoa 200 pale, basi waregeshwa mwenyewe. Dimana hapo na mashine hatuja kama pengine. Dimana kwamba Sheikh Makidudu unasema kwamba yani kuna biashara inafanyika pale. Bila shaka tutatafsiri hivyo moja kwa moja. Tutatafsiri kwa sababu wajua mchango ni mchango. Maana hata soda kamera Mwenyezi Mungu hata ukitoa shilingi 20 inachukuliwa. Kwa nini unikadiria 200? Asema kwani hujui kama waje mazishini wewe? Na wajua ada yetu. Ada yetu. Kwa hivyo pale hata wakati muhimu si kumtoa Sheikh, unaweza hapo usiende mahali kama. Bimaana kama huna siku hiyo usiende mazishini. Utakwenda. Yani utakosa thawabu za mazishi kwa sababu ya ada. Kwa sababu unaona aibu, maana ni aibu ile. Maana unashushwa hadhi yako inateremka. Utaona wazee wako pale siri, lakini shika utaona zile pesa. Yani pale wa nini? Utaona pesa zinatembea kwa watu karibu pale. Zile zilizochangwa. Jamani tumpate 1040, lakini alafu utaona kimya barobaro anaenda mazishini, wengine wambakia pale wenda kwenye kaburi. Utaona hivi pesa zinatembea pale, yani wanapewa watu ambao wamekaa pale waende kaburini. Sasa nini? Bimaana kumbe mchango ule haumfikii yule mlengo kwamba amefiliwa. Bimaana kuna kima fulani cha gawanywa pale ambapo tutoka tukichanga zimlenge yule mtu ambaye amefiliwa. Kama ni mjane na kugawanya, hata kama ndururu pale wewe uchukue ndururu ile, makosa ni haramu shekhe. Hata dala hata shilingi 10 haramu. Yani wachukua za nini? Kwa hivyo Sheikh Makidudu tunasema hivi, maiti haina wakati maalum wa kuzikwa. Wakati wote inazikwa, hata usiku, wakati wote, hata saa 4 asubuhi, hata saa 4, hata saa ngapi, yani badala magharibi. Masala ya saa 7 na saa 9 ni uzamani, sheria haipo hapo. Kwanza hivi sasa tuzoe kwamba jamani, na wanaweza kukwambia, lakini Waislamu wameruhusiwa kuafikiana wenyewe. Kama wameafikiana jambo lao, basi hawapingwi na kitu. Lakini mbona tuafikiana kupinga hadithi? Itakuwa ni makosa Sheikh. Makosa. Hadithi iko juu, aya iko juu kuliko. Tubadilike kwamba tumzike maiti wakati wote. Maiti wa kiume ama wa kike aziko wakati wote anapofariki, maadamu vile viegezo vya kuzikwa viko anazikwa. Alafu masala kusubiri manao ambayo yuko Dar es Salaam, yuko Unguja, yuko Lamu, yuko Nairobi, haya maneno pia yafe. Sheikh Musa, kuna swala pale limenifanya mvae miwani. Ya kwamba tuliona kwenye mitandao, sijui ni editing wala nini, jeneza ya bebwa na wanawake. Kweli tulishuhudia hii. Kama ni editing basi na iwe editing. Lakini ikiwa ni masala reality, hapa wasemaje hapa? Wajua Sheikh, mambo kama yale watu wengi wameyashuhudia sana kabisa, mitandao kwa viral kabisa. Wajua kwanza Sheikh Makidudu, kwanza si sheria ile. Hata wanawake wenyewe kwanza masala mazishi wako na limit wajua.
Na hata kama ni mwanamke mwenzi wao ambaye amefariki, bado kuna limit. Wamewekewa kwamba wao wasifuate jeneza Kabisa, wasibebe jeneza wala kufuata jeneza wala kwenda kaburi wala kwenda kuzika. Wao wako katika kuosha maiti ile kama ni mwanamke mwenzi wao, na mahali ambapo pako pa mwisho ni kumswalia ile maiti. Ima mwanamume mwanamke watanza wao, wakifika pale tutashamaliza jeneza inabebwa na waume. Kwa hivyo ile shekhe si sahihi ambayo wanakabeba ile. Kwa hivyo kama ni editing na iwe editing huko, lakini kama ni kweli mafundisho ni haya tunafundisha ni haya, wanaume ndio wanabeba jeneza anapeleka maziarani. Inshallah nafikiri na hiyo imetosha hii. Naam, inshallah, shukrani. Message imefika, shukrani.